Wamecheza hawajacheza. Wameiva hawajaiva. Wape makofi mazuri kisha wape masikio yako. Nakuru hoye! Nikisema Nakuru hoye mnasema NASA Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mimi nina machache sana na mnajua ya kwamba viongozi wetu wako njiani karibu wafike. Lakini kwa sababu ya hali ya mvua tunataka tuongee juu juu alafu akija wamalize hotuba. Mmekubali? Mmekubali? Wangapi tarehe 8 mwezi wa 8 wanaenda kupata mlaka uhuru nyumbani nione kwa mikono? Na wangapi watampeleka Ruto nyumbani tarehe 8 nione kwa mikono? Mimi jambo langu la kwanza, tunalilia mambo ya unga. Unga iko chini ama iko juu? Unga iko chini ama iko juu? Unajua Uhuru anajigamba ya kwamba yeye ni President of the Republic of Kenya. Anaweza kupeleka askari kule Somalia kupigana kule Somalia. Lakini kurudisha unga chini ameshindwa. Ameshindwa ama hajashindwa? Ati anaita bunge ndio irudishe bei ya unga chini. Mmekataa. Mmekataa. Sasa dawa ni kumpeleka Uhuru chini. Mtarudisha Uhuru chini? Wangapi watarudisha Uhuru chini mwezi wa nane? Na unajua timu yetu ya NASA iko kamili, tuko na umoja. Na NASA inatambaa Kenya nzima. Ukienda Kwale ni NASA. Ukienda Mombasa ni NASA. Kule kwa 001. Ukienda Taveta ni NASA. Ukienda Lamu ni NASA. Ukienda Garissa ni NASA. Ukienda Mandera ni NASA. Ukienda Wajir ni NASA mpaka ufike Machakos, Makueni, mpaka Kisumu, Busia yote ni nini? Ni nini? Na mimi nahakikisha nyinyi wananchi ya kwamba tumefanya mipango kabambe. Hakuna uwizi wa kura tena. Wangapi wamekubali hakuna uwizi wa kura tena? Na ndugu zangu, naona vinara wanaingia wakiongoza. Makofi na vinderemo wa viongozi wanaingia pale. Weka muziki kidogo, viongozi wanaingia. Oze, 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 oze.